avocado? So ring. So sharinga, kama umekata unakata. Let your yes be yes and your no be no. Thank you. But hello, welcome to South Africa Harvest Conference Uganda from 24th to 28th July. Registration fee and transport. Wow, okay. To and from Nairobi? Yeah. And all you need is a yellow fever card. Mm. Yes! Masa ni gani? Ukona yellow fever card? Ya nini? Kwa kafomu tuwa tako kwa leo. Ala, sawa. Tuwa. Ukona yo? So? Kuna yellow fever? I think so. You think so? Can you saw my text? Hello, South Africa welcomes you to Uganda Harvest Conference from 24th to 28th July. Registration fee ni plus transport, imagine. Kila kitu, 2K. 2K, alafu tunaenda uji? Iyo fomu imeweza. Imeweza? Imeweza! Alafu sasa ati yellow fever so? Kitu naitaji tu ni yellow fever na 2K. Iyo 2K imeketa for everything. Okay. Kila kitu. Iko Makerere University. Kuisha. Kuisha. Tunacha? Simu ni gani? Simu ni gani? Kibu mbe kiyo? Simu ni come, the harvest, the feast is ready. Kuisha. Mafudi kama sisi, tuko sote. Muko sote. Tuko sote. Yani? Nambie tu... Imagine ni feast. Alafu ngoja. So kuna food, kuna transport, accommodation na ni 2K. 2K. Na ni UG. UG. Bas. So na ni 2 yellow fever. Yellow fever. Form tuko nayo atuna? Form iko. Form tuko nayo? Kuna form iko. Lakini by the way, ata hivyo, lazima ni mjei avocado. Kei mjei, mtu uomba. Nani ukomba avocado umeninima? Wee, let your yes be yes. Form tuko nayo wase? No. Form tuko nayo? Form tuko nayo. Badaye basi. Hii, tusizi kutame. Hata misizi hata. Yellow fever na 2K. Nani feast. Nani feast.